brothers and sisters, how are you? Welcome again to the class, and my name is Issa, also known as Proper. Let's continue with principles of democracy. We have 60 principles. The first one is citizen involvement. The second one is the system of representation. The third one is the rule of law. The fourth one is competitive election. The fifth one is equality, and the sixth one is freedom, liberty, and the rights together, civil right. Let us start with the first one, which is citizen involvement. Okay, citizen involvement, this is the first principle of democracy. In this principle, citizens should be involved because it's their right and it's their duty. Citizens should know what is going on in the government. They have the right to vote, to attend civic meeting. Katika hii principle ya kwanza au katika hii kanuni ya kwanza, lazima tuwashirikishe wananchi. Wananchi wanatakiwa washirikishwe. Wananchi wanatakiwa kujua nini kinachoendelea serikalini. Pia wananchi wanatakiwa washirikishwe katika kupiga kura. Pia wananchi wanatakiwa washirikishwe katika vikao au katika mikutano mbalimbali ya kiserikali. That is the first principle. The second one is a system of representation. Before we had direct democracy, kabla ya yote, Ugiriki, kulikuwa tuna direct democracy. Lakini, due to the increasing number of people, we adopted representative. Sababu ya watu kuongezeka sana, kwa hiyo tukaadapt representative. Tukaamua kufanya kitu kinachoitwa representative. Tunachagua baadhi, wakatuwakilishe wengine. Because not all people can sit in a legislature. Sababu watu ni wengi, inakuwa sio rahisi kwa watu wote kwenda kukaa pale bungeni ili ku practice direct democracy. Okay? The third one is the rule of law. Laws are there to be followed by those who force the law to be followed and those who are forced to follow the law. Yani the rule of law. Sheria zipo ili zifuatwe. Kwa wale ambao wanawaforce watu wazifuate sheria, hapa namaanisha polisi, serikali na vitu kama hivyo, wao pia wanatakiwa wafuate sheria, na pia sheria inatakiwa ifuatwe kwa wale ambao wanafosiwa kufuata zile sheria. We have two people, the enforcer, those who force and those who are forced. Kwa hiyo watu wote hao wanatakiwa wafuate sheria. Everyone must be questioned when he or she violates the law. Okay, kila mtu anatakiwa aulizwe mara tu atapokuwa amevunja sheria, regardless of their positions, bila kujali nafasi zao. Okay, that's the third principle of democracy. The fourth principle is competitive election. We must have multi-party system. Katika hii principle nne, tunatakiwa tuwe na multi-party system, vyama vingi vya siasa. Okay, tukiwa tuna vyama vingi vya siasa, ita allow competition. And the fifth one is equality. Sawa, all people, regardless of their color, regardless of their religion, regardless of their ethnic, must vote. Watu wote bila kujali rangi zao, bila kujali makabila, bila kujali nini, whatever and whatever, wanatakiwa washiriki katika kupiga kura. And the sixth one, which is the last, is freedom, liberty and the right. That is civil right. In the freedom, in this civil right, we have a bill of rights, which is a list of rights. Okay, yani hapa serikali inatakiwa wa protect all human rights, the bill of rights, yani a list, freedom of expression, freedom of association, that's the bill of rights. Okay, government must protect all those stuffs. And then liberal democracy also emphasize checks and balance. Okay, checks and balance, this means each of the three branches of government can limit the power of others. Yani kila tawi moja la serikali, parliament, legislature, okay, kila moja ina nguvu zaidi ya mwenzie. Kila moja anaweza akalimit nguvu ya mwenzie. So katika liberal democracy kuna kitu kinachoitwa checks and balance. Ni kila tawi la government, kila tawi la serikali inakuwa ina uwezo wa kulimit hawa ya mwingine. For instance, mahakama inaweza kalimit nguvu au nguvu ya bunge. Okay, and then we have civil society. These are organizations which work for the society. Yani ni baadhi ya taasisi mbalimbali, okay, ambazo kazi yake inafanya kazi kwa ajili ya serikali ya jamii.
okay? And then we have market economy, okay? Liberal democracy also emphasizes on market economy, which is demand and supply, determine decision, okay? Kwa hiyo katika market economy, serikali inabidi emphasize katika demand na supply, yani uhitaji na uzalishaji ndio unatakiwa udetermine bidhaa ya kitu fulani. And then we have models of democracy, okay? Okay, David Held constructs 9 models or example in the history of democracy. There is classical and the contemporary or current. He distinguishes 4 classical models and 5 contemporary models. So let us start with classical models. In classical models, we have four models. The first model is classical democracy. Okay, this model of democracy is based on the polis, this is the city state of Athens, Greece. Because of the few number of people, they practiced the direct democracy. They formed the government by mass meetings. Yani hii ndio mfano au model ya kwanza ya demokrasi kuwahi kutokea ulimwenguni, ambayo hii kwa mara ya kwanza pia ilibi practiced Ugiriki katika mji unaoitwa polis, kwa sababu kwa kipindi hicho watu walikuwa ni wachache, okay? Kwa hiyo waka practiced direct democracy, walikuwa na form mikutano mbalimbali, then hapo ndo anakuwa na mwapwenti leader, ni tupo katika mkutano, then tunamchagua mmoja nani anataka atakuwa kiongozi wetu, then wanaomtaka awe kiongozi waonyeshe mkono, basi watonyesha mkono, ambao hawamtaki hawatanyesha mkono. Direct democracy. And then we have protective democracy, okay? Roots in liberalism, representative democracy with protection for individual liberty and property by rule of law. Since all people cannot sit in the parliament, it is based on competition and electoral choice. Yani protective democracy, tunachagua baadhi ya watu wakatuwakilishe, kwa sababu watu wote hatuwezi tukasiti pale bungeni, hatuwezi tukakaa pale bungeni. Tunachagua baadhi ya watu wakatuwakilishe, then wao wapo pale kwa ajili ya kuprotect our right. And then we have developmental democracy. This is the third models of classical models. Okay, we have developmental democracy. The main idea in this, when you are poor, there will be no democracy. There must be not very big riches and very big poors. Okay? Yani hapa, ili serikali inabidi base katika kudevelop people, kwa sababu tunapokuwa tuna matajiri, mtu akiwa tajiri sana, na pia akiwa kuna maskini sana, huko kunakuwa hakuna demokrasia pale. Kwa sababu hawa matajiri sana watakuwa ndio wana mamlaka. Okay? Na ambao ni maskini sana watanunuliwa na ambao ni matajiri sana. And then kama unapojua mwenyewe, unaweza ukasema nitakutwanga na usinifanya chochote, kwa sababu wanakuwa wanajua nguvu ya pesa ipo mifukoni mwao. Then we have direct democracy. Okay, in the direct democracy, this resembles to classical democracy or classical models, but katika direct democracy hapa serikali inabidi ifanye kila kinachowezekana ili to adapt direct democracy. We must put some emphasis, inabidi tutie nguvu zote ili tu to adapt direct democracy. So those are the 4 models of classical models. And then we have contemporary model. For today, let's end up here and we will continue in the next time. I should fuck her in the best.